Mwajuma, unafanya nini kwetu asubuhi hivi? Niambie mpenzi, jua nimetengeneza video siku ya leo. Unafanya nini hapa? Ama unatoroka mimba nyingine? Nilikuwa in the area, nikaona nikuje nikusalimie. Kwani unakufa? Nilikubaliana 7000 round trip. Hatukukubaliana one way ni pesa ngapi? Na si ilikuwa halfway. Bana, mngeniambia tunakuja one way, singelipisha hiyo pesa nimelipisha. Uniambia saa 8, saa 8 na nusu. Ungeshika simu, ningekuambia. Ningeshikaje simu nikiwa kwa ndege? Eh? Yeah. Uber.